nakwambia, this is not something that I always record. Alafu naenda nawekea tuko for no good reason. It's something I always record while I'm making money. I'm just scared strip chat. Yeah, lako ni gani? My hair. Imagine any guest girl. This is just guest girl. I'm going to a sister. I don't recall that well, but I know it's just... Yeah. I'm losing a shanga to butterfly locks. Yeah, if I'm not wrong. If my memory serves, it is a guest girl. Today, Lily Beauty Empire was located at Bazaar, 8th floor, Wing B. I don't know room what, but if you got to Wing B, 8th floor, you'll get them there. They're the best. How now, Azazi? Niko now. Niko now. Work up braces. Mini lombi msinyambi opinions za kumeno yangu. I'm so proud of my dental formula, and I always feel like it's making me to be more attractive and appealing. And I mean, that's why y'all were here. Udaku ya kufist, udaku ya sijui nini, yote. Alisha kadonyele, alisha kadogo. Na kuombea my dear sweetheart kwa sababu ulifanya nikalia kwamba sijajionea mengi. Kumbe mimi ni kipofu. Nilifurahi sana wakati uliingiza sasa ngumi ijaa mongoto mzima ndani ya sablenya na unaikoroga kama supu ya rurashio. My dear sweetheart, ulinifurahisha kwa sababu I'm coming here, lazima ni support. Kijana lazima tutoke block by any means. Wengi wanajifanya kwamba umepoteza mwelekeo, lakini ni sawa. Ni sawa kwa sababu ni wakora. Heri wewe tuliona mbele ya kamera. Kuna wale sasa tujui wana mbele ya kamera, lakini wao sasa ni kikapu cha sadaka. Wao sasa ni kaburi la sau. Adia sweetheart, ninakuombea kwa sababu nilikuja kurealize kwamba hapa duniani sasa is not my place. Siku ambayo nitachoka, nitakuja nikudeta alafu nirudi ndani ya tumbo nipumzike. This time round ninawaombea wote ambao sasa wako wasi kuliko huyo. Mnajifanya sasa hapa kwamba nyinyi ni watu ambao mmeokoka, lakini chini ya maji kuna mashida mingi sana kama Narcos. That's why this time round sasa ninawaambia kwamba unajifanya umeokoka na shosho yako sasa anavanga kinyasa kama panti. Unajifanya umeokoka sana na nyumba yenu hata inanga siri mboda hata elio. Elio tuliaza kuona sablenya yako. Elio. Kwa sababu sasa, ayayayaya, nini ni wasi. Nini ni kina wenyu. Mgini ni wasi. Mgini mpaka anaza ingiza adi kisoko. Ani ya umashashi na mbaka wenyu. Amen.